nimeibiwa vitu vyangu, nimeibiwa simu, hela zile na pochi yangu. Wewe unamjua? Namjua, alonibia mpaka nyumbani kwapo, mimi napajua. Subiri sasa. Dada, twende basi, wachelewa taondoka. Dada, mbonzalau mimi nimeibiwa. Subiri sasa nifanye kama mazoezi kabisa. Unafikiri wewe utaendaje hivyo bila kufanya mazoezi? Na tuna kwanza. Twende, tangulia. Pandisha hiyo suruali, pandisha. Tangulia sasa. Tangulia kwa twende bounce, wewe ndio mwenye nguvu, ndio tangulia, mimi nje nyuma. Mbona uko hivyo, unachelewa? Twende. Twende sasa. Wewe, toka huko ndani. Kama kawaida. Wanangu nazungumzia kuwa I kill it. Hilo jambo la kawaida kwangu. Kawaida sana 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 kawaida. Unataka kusema nini wewe? Mimi nauaga 100 huko, 200, 300. Mimi nikifika na chinja. Unanipa faya 50? Mimi nijeba 100, 200. Acha utani mzee. Sijabeba sana hapa, sijabeba hapa. Hapa sana sijabeba hapa. Hata huku sizipo sana. Kama zipo ina shida. Alafu kingine, kama kisu chako panga lako litakuwa dugi, basi ujue kabisa mimi nikifika sitochinja, ninanyonga. Yaani nikukamata na kunyonga. Nanyonga. Mi sinaga masiala kwenye kuwa. I'm kill it. Bad girl, bad girl, bad girl. Haina shida. Dakika tano nakuja. Swala kuwa. Ukinambia kwenye kuwa faster na wai. Kutoto alo hizi. Mara moja nakuja hapa. Haina shida. Nye vipi? Mbona naona mnakuja hapa wengine wafupi kama vitunguu saumu mweleweki? Tatizo nini hapa? Shikamuka. Mi hapa nikuwa najisikia vibando, nikamwambia dadangu tukae hapa tupumzike kwanza. Basi baridi nyinyi pumzikeni, mkimaliza kupumzika mtajichenga, mimi najichenga. Si mmesikia simu? Mmesikia kabisa simu kila kitu. Dua, mimi naelekea Kisutu kuchinja kuku hapo. Dua, dua. Wewe.